ancestral land, sijui shamba ilikuwa ya nani. Shamba itaendelea kuwa ya watu wa Kakamega, ile ya Nzoia itaendelea kuwa ya watu wa Bungoma. Ile kazi lazima tukubaliane, na mimi nilisimama mbele yenu na niliwaahidi, and I intend to keep my commitment and my promise. Mimi niliwaambia hii mambo ya sukari hapa tutaibadilisha. Si kweli? Kwanza tumeweka orodha yote ya madeni ya hizi kampuni zetu. Na tuko na deni bilioni 60. Na nimesema hiyo bilioni 60 serikali ya Kenya tutachukua na tutaiondoa katika vitabu ya kampuni zetu za sukari. Nyinyi mnanielewa? Madeni yote tutaweka kando. Tutaenda kupambana na sisi kama serikali vile tutangangana na hizo madeni. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Soni, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine, yote miwani tutarudisha kwa wenyewe, kwa wananchi. Alafu sasa tutakubaliana na nyinyi vile hizo kampuni zitaendeshwa. Tunaelewana? Vile imekuwa ikiendeshwa haiwezi kuendelea hivyo. Kwa sababu mimi nauliza nyinyi, hata kama hatuna akili, kampuni ya private ya Butali hapa, kampuni ya West Kenya hapa, inaendelea bila madeni. Hawana nucleus hata eka moja. Kampuni ya Mumias ambayo iko na nucleus eka 15,000. Kampuni ya Nzoia iko na nucleus eka 10,000. Haina pesa, inaendeshwa kwa madeni. Kwani ni ujinga kiasi gani hiyo? Kampuni yenye haina nucleus hata eka moja inafanya profit. Kampuni yenye iko na 10,000, 15,000 acres ya nucleus land, ati tunaambiwa ati iko na madeni. Sio ni ukumbavu? Sasa hiyo ukumbavu tutaondoa. Ndio hiyo kampuni itengeneze pesa, watu wa kulima waweke pesa mfukoni, na pia tuwe na profit ambayo itatusaidia kufanya basari, kujenga mabarabara ya watu wa hapa Kakamega na kule Bungoma. Tunaelewana jameni? Na nimeitisha mkutano kati ya waziri wa kilimo na governors wetu. Nimeitisha mkutano mwingine kati ya waziri wa kilimo na wabunge wetu. Ndio tukubaliane vile hizi kampuni tutaziendesha kwa njia ambayo italeta manufaa kwa wakulima na vile vile ilete manufaa kwa kilimo ya sukari katika Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Tumesikia kutoka kwangu? Hakuna kampuni ya umma inauzwa. Waulile. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ama nimeshindwa kuelewa lugha. Niko sawa? Tunajua kala kala pole pole na najifunza. Tumekubaliana? Mambo mengine ambayo tumekubaliana vile vile ni mambo ya housing. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange vile vijana wetu watapata ajira. Si ni kweli? Hapa Kakamega tumeweka orodha ya the first 3,000 houses. Na tumekubaliana na wabunge vile tutajenga, na tumekubaliana na county government. Kwa hizo nyumba 3,000 ambazo tunataka kujenga za kwanza, tunahitaji vijana karibu 10,000 watakao tusaidia katika hiyo kazi. Tunahitaji vijana plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians.